sio mchezo. Kama sio mimba utapata, mumeambiwa kuna STDs, sexually transmitted disease. Sikuizi nasikia mkisema ukiwi sikuizi kwani iliumbiwa sijui ng'ombe sijui nini sijui nini, hata yani you don't mind. Nimewaambia sisi hatukuwa na freedom, you have freedom. Hiyo freedom ndio inawamaliza, una misuse. Na ndio nimesema tena na nitaishi kusema, freedom without responsibility is what? Yeah. Imekufa. Umepewa hiyo freedom, yes. Fanya yale mambo yanatakikana na yenye itakusaidia maishani. So, hata sahi kama hata kama hamwendi shule. Najua mfanyagi revision na tijua kuna shule, si ndio? Amsomi? Jua kuna shule. But siku na siku itafika shule zifunguliwe. Sahi mnafanya nini? Hamulimi kama hizi wakati tulikuwa tunaenda shamba by saa moja, 5 ndio unaingia kwa nyumba sijui uanze kuosha vyombo. You have a lot of freedom. Hii freedom itumieni kwa vitabu. Na nitawaachia slogan moja. Inasema, cheap chicks are cheated with chips. Itangulista. Cheap chicks are cheated with chips. Ebu ujiangalie. Ujiangalie, uangalie value yako, uniambie kama umetoshana na chips na 50.